mtazamaji ni akina mama wabunge hao ambao wamefurahia siku hii ambao wao kumsikiliza kiongozi wa taifa la Tanzania akiweza kuhutubia. Wana matumaini mengi kwamba ipo siku moja pia wao watakuwa na fursa ya kutimia katika viwango vya juu vya uongozi, huku mvua ikiamua sasa ndio itanyesha kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo sijui tutasubiria kipi ikiwa hii picha itaweza kufanyika au la. Kila mmoja anakimbilia angalau kujikinga na swala hili la wao wasipatwe na mvua, lakini kuna wale ambao wanasema wataketi hapa hadi kiongozi wa taifa hilo la Tanzania atakapoondoka na kuja kujumuika nao ili kupata picha hii. Ila mvua unazidi, bendi ya polisi ya Kenya iko hapa kila mmoja akikimbilia mvua isiwanyeshe. Wacha pia sisi tukimbie kidogo. Kweli mtazamaji, ni baraka ambayo imeamua kukamilisha ziara ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mvua imeanguka kwa kiwango kikubwa, jambo ambalo alikuwa anasema dua ambazo ziliombwa hapo jana alipowasili na kuandaliwa dhifa ya chakula cha jioni wakati ambapo alikuwa katika Ikulu ya Rais ya Nairobi. Kwa hiyo